Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya eneo lote la maziwa makuu imetimia saa 12 kamili asubuhi, ni sawa na saa 1 kamili Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika matangazo haya Amka na BBC asubuhi hii, jeshi la Marekani linasema kuwa vikosi vya Iran vilijaribu kushambulia meli 3 za kivita za Marekani zilipokuwa zikijaribu kuvuka mlango bahari wa Hormuz kuelekea ghuba ya Oman. Mahakama ya Kikatiba ya Afrika Kusini leo inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu pingamizi la kisheria ambalo linaweza kuwa na athari kubwa kwa rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa. Na katika burudani tunaangazia, ili sanaa muziki ifanye vizuri kimataifa ni lazima kutumia lugha ya Kiingereza. Kuna namna Kiingereza inasaidia. Kwa hiyo kuna ulazima kuweka lugha ya ngeni kidogo ambao dunia nzima inaelewa, kwa sababu Kiingereza ni universal. Ijumaa leo ya Mei 8, msikilizaji, mwaka 2026. Kwanza mwenzangu Nasteha Mohamed anakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Nasteha, karibu. Shukran Skola. Jeshi la Marekani limesema kuwa vikosi vya Iran vilijaribu kushambulia meli 3 za kivita za Marekani zilipokuwa zikivuka mlango wa bahari wa Hormuz kuelekea ghuba ya Oman. Kamandi kuu ya Marekani CENTCOM imesema hata hivyo meli hizo hazilengwi baada ya Iran kurusha makombora, ndege zisizo na rubani pamoja na boti ndogo za kijeshi. CENTCOM imesema ilizuia vitisho hivyo na kushambulia maeneo ya kijeshi ya Iran yaliyohusika na mashambulizi hayo, lakini ikisisitiza kuwa haikuwa na nia ya kuzidisha mzozo huo. Iran nayo imesema mashambulizi yake yalikuwa ni kulipiza kisasi kwa kile ilichodai kuwa ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano uliokuwa umefanywa na Marekani. Rais Donald Trump wa Marekani na Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva wamesema mazungumzo yao katika ikulu ya White House yalikuwa mazuri licha ya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari kutofanyika. Trump alisema walijadili biashara na ushuru wa bidhaa, huku Lula akielezea mkutano huo kuwa muhimu kwa kuimarisha uhusiano wa nchi hizo mbili. Mwaka jana Trump aliweka ushuru wa 50% kwa bidhaa za Brazil kutokana na kesi dhidi ya rais wa zamani wa Brazil Jair Bolsonaro. Nimemwambia kwamba tuko tayari kuanzisha kikundi kazi pamoja na nchi zote za Amerika ya Kusini na nchi zote za Latin America na huenda hata nchi zote za dunia ili kuunda kundi imara la kupambana na uhalifu wa kupangwa. Hili si suala la himaya ya nchi moja au nyingine. Katika kupambana na uhalifu wa aina hiyo, ni jambo linalopaswa kushirikishwa na wote, na Brazil ina uzoefu katika eneo hili. Wanawake 3 wa Australia wanaodaiwa kuwa na uhusiano na kundi la kigaidi la Islamic State wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo nchini Australia baada ya wao kukamatwa baada ya kurejea nchini Australia kutoka Syria. David Nkya na maelezo zaidi. Wanawake hao Kausar Abbas mwenye miaka 53 pamoja na binti yake Zainab Ahmed mwenye miaka 31 wanatarajiwa kufikishwa mahakamani huko Melbourne chini ya saa 24 baada ya kukamatwa katika uwanja wa ndege wa mji huo. Abbas anakabiliwa na mashtaka manne ya uhalifu dhidi ya binadamu, huko polisi wakidai alisafiri kwenda Syria mwaka 2014 na kumweka mwanamke mmoja kama mtumwa wa nyumbani. Ahmed yeye anakabiliwa na mashtaka mawili sawa na hayo. Kwa mujibu wa polisi, Janai Safar anadaiwa kusafiri hadi Syria 2015 kuungana na mume wake aliyekuwa amejiunga na kundi la Islamic State, huku pia akiwa anakabiliwa na shtaka la kuwa mwanachama wa kundi la kigaidi ambapo adhabu yake ni hadi miaka 10 jela. Na wizara ya afya ya Lebanon imesema watu wasiopungua 12 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel kusini mwa Lebanon siku ya Alhamisi licha ya kuwepo kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Wizara hiyo imesema waliouawa ni pamoja na watoto 2 na mhudumu mmoja wa afya. Kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran pia limetekeleza mashambulizi zaidi dhidi ya wanajeshi wa Israel wanaodhibiti baadhi ya maeneo kusini mwa Lebanon. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na mwenzangu Nasteha Mohamed akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika mbalimbali. Ukiwa nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Radio 1 ya Dar es Salaam, Radio Free Africa kule Mwanza na Radio Kwizera kule Ngara. Nchini Kenya, Must FM na Gulf Radio. Nchini Uganda, Radio Lira, Radio Kitara na Radio Paidha. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lizadel Radio na Radio Muungano Beni. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia msikilizaji ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Jeshi la Marekani linasema kwamba vikosi vya Iran vilijaribu kushambulia meli 3 za kivita za Marekani zilipokuwa zikijaribu kuvuka mlango bahari wa Hormuz kuelekea ghuba ya Oman. Linasema uharibifu umefanyika na waliweza kuvamiwa na Marekani. Iran ilisema mashambulizi yake yalikuwa ya kulipiza kisasi kwa kile inachokisema ni ukiukwaji wa usitishaji mapigano uliopo wa Marekani. Taarifa zaidi na Nasteha Mohamed. Jeshi la wanamaji la kikosi cha walinzi wa mapinduzi wa Kiislamu nchini Iran IRGC limetoa taarifa likisema kuwa Marekani imekiuka makubaliano ya kusitisha mapigano kwa kudai kuwa jeshi la Marekani lililenga meli ya mafuta ya Iran katika eneo la mlango wa bahari wa Hormuz. Katika ujumbe uliowekwa kwenye mitandao ya kijamii, IRGC imesema kuwa jeshi la Marekani lilichukua hatua dhidi ya meli ya mafuta ya Iran karibu na bandari ya Jask. Jeshi la wanamaji la Iran linasema lilijibu kwa kutumia makombora yenye milipuko mikali, huku likidai kuwa uchunguzi wa kiintelijensia unaonyesha uharibifu mkubwa kwa adui wa Marekani, na meli 3 za kivita za adui ziliondoka kwa haraka katika eneo la mlango wa bahari wa Hormuz, kulingana na ujumbe uliowekwa kwenye mtandao wa X. Taarifa hiyo iliyonukuliwa kutoka kwa msemaji wa jeshi hilo imesema kuwa meli nyingine iliyokuwa ikiingia katika mlango wa Hormuz karibu na bandari ya Fujairah nchini Umoja wa Falme za Kiarabu pia ililengwa. Taarifa hiyo pia imedai kuwa mashambulizi ya anga yalifanywa katika maeneo ya pwani ya bandari Khamir, Sirik na kisiwa cha Qaisam. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington, Rais Trump amesema kuna mwelekeo mzuri kufikia sasa kwa sababu mazungumzo yanaendelea. Tunafanya mazungumzo na Iran. Pengine ulisikia tukiwashughulikia vizuri maadui wetu watatu na sisi tukawashinda, na mambo yanakwenda vizuri tu kwa sababu tuliwafyatulia mbali. Hata hivyo maadui hawa walikuwa wakitufyatulia risasi na sisi tulikuwa tukiwafanya mashambulio makali, na yetu yalikuwa makali sana, na kuambia yalikuwa na nguvu zaidi kuliko wao, na wao waliona ni kama moto, tena moto wa Jehannam. Marekani imekuwa ikiweka vizuizi katika bandari za Iran, hasa katika mlango muhimu wa bahari wa Hormuz, baada ya vikosi vyake kutangaza mwezi uliopita vingekamata au kugeuza meli zinazokwenda au kutoka katika pwani ya Iran. Lengo la Marekani kwa kufanya hivyo ni kuzuia uwezo wa Tehran kunufaika na mauzo ya mafuta kama njia ya kuongeza shinikizo kwa taifa hilo, na imesema tayari imezuia makumi ya meli. Jana tu kamandi kuu ya Marekani CENTCOM ilisema kuwa ilifyatua risasi na kuharibu meli ya mafuta iliyokuwa ikipeperusha bendera ya Iran katika ghuba ya Oman baada ya kudai kuwa ilikuwa ikijaribu kuvunja vizuizi hivyo. Iran pia imekuwa ikizuia kupita kwa meli katika mlango wa Hormuz tangu kuanza kwa vita hivyo, jambo ambalo limesababisha shughuli za usafirishaji katika njia hiyo ya maji kupungua kwa kiasi kikubwa. Kwa kawaida karibu 20% ya usambazaji wa nishati duniani hupitia katika mlango huo muhimu wa bahari. Taarifa yake na Nasteha Mohamed. Mahakama ya Kikatiba ya Afrika Kusini inatarajiwa kutoa uamuzi leo kuhusu pingamizi la kisheria ambalo linaweza kuwa na athari kubwa kwa rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa kufuatia wizi wa zaidi ya dola nusu milioni kutoka nyumbani kwake katika eneo la kijijini. Zaidi na Esther Luambano. Majaji watatoa uamuzi iwapo bunge la Afrika Kusini lilikosea kupiga kura dhidi ya hatua ambayo ingeweza kumfanya Ramaphosa akabiliwe na mashtaka dhidi ya matukio ya Palapala, shamba lake katika jimbo la kaskazini mwa Limpopo. Ilikuwa mwaka 2020 ambapo wezi walidaiwa kuingia katika mali ya kijijini ya Cyril Ramaphosa na kuiba dola 580,000 pesa taslim zilizofichwa ndani ya sofa.
watu watatu wanafikishwa mahakamani kwa tuhuma za wizi, lakini rais alikabiliwa na madai kwamba alishindwa kutahadharisha mamlaka au kueleza chanzo cha fedha hizo. Kamati ya bunge ilipendekeza ashtakiwe, lakini mwaka 2022 wabunge wengi kutoka chama tawala cha Ramaphosa cha African National Congress ANC walipiga kura dhidi ya ripoti hiyo. Majaji hao leo watajibu pingamizi la uamuzi huu ulioletwa na vyama vya upinzani. Wamekuwa wakizingatia kama kura ilikuwa kinyume cha sheria. Ikiwa huo ndio uamuzi leo, ripoti ya awali inaweza kurejea bungeni ambapo ANC imepoteza wingi wake tangu wakati huo. Ni taarifa yake Esther Luambano. Rais Donald Trump na rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva wamesema mazungumzo yao katika ikulu ya White House yamekwenda vizuri sana. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, mkutano wa pamoja waandishi wa habari uliopangwa kufanyika baada ya mkutano huo au kuendelea. Hivyo Rais Lula baadaye alielezea mkutano huo kuwa hatua muhimu ya kuimarisha uhusiano. Pia amerejelea vita vya bara la Amerika dhidi ya dawa za kulevya. Nimemwambia kwamba tuko tayari kujenga kikundi kazi na nchi zote za Amerika Kusini, na pengine nchi zote za Amerika Kusini, labda nchi zote, na sio nchi za Amerika Kusini tu, labda nchi zote ulimwenguni, ili kuunda kikosi chenye nguvu cha kupambana na uharibifu uliopangwa. Sio uwezo wa nchi moja au nyingine kupambana na uhalifu uliopangwa. Ni jambo ambalo lazima lishirikishwe kwa wote, na nchi ya Brazil ina utaalamu mkubwa. It's something that must be shared with all, and Brazil has expertise. Madini muhimu pia yaliaminika kuwa katika ajenda ya mkutano huo, huku Lula akisema Brazil inakaribisha uwekezaji katika nchi yoyote katika sekta hiyo. Viongozi hao wawili wanaonekana kudumisha maelewano mazuri yaliyoanzishwa wakati wa mkutano wa mwaka 2025 licha ya misimamo tofauti kuhusu masuala kadhaa. Donald Trump ana uhusiano wa karibu na mtangulizi wa Lula ambaye ni Jair Bolsonaro, ambaye tangu wakati huo amekuwa akikumbana na vizingiti na kupatikana na hatia ya kupanga mapinduzi ili kuendelea kusalia madarakani. Na msikilizaji, unaweza pia ukasoma taarifa mbalimbali zinazopatikana katika tovuti yetu ya BBC News Swahili. Taarifa mbalimbali ziko hapa, unaweza ukaenda pale, lakini nikukumbushe tu unaweza ukasikiliza pia vipindi vya redio, kuna makala, kuna michezo, afya, kadhalika na masuala ya burudani. Lakini sasa moja kwa moja tunakwenda viwanjani. Je, huu ni wakati wa nani? Huu ni wakati wa Arsenali ama Vepe? Kuna ngumi huko nasikia. PSG. Kuna ngumi. Nitakupa taarifa ya pili hizo ngumi, si ndio? Okay. Lakini taarifa kubwa Skola ni kwamba usiku wa leo imepigwa michezo ya kufuzu kombe la Europa pamoja na Conference. Aston Villa ikainyuka Nottingham Forest 4-0. Freiburg 3, SC Braga 1. Sasa ina maana finali ni kati ya Freiburg dhidi ya Aston Villa. Crystal Palace wakaichapa Shakhtar Donetsk 2-1, huku Strasbourg wakinyukwa na Rayo Vallecano 1-0. Sasa hizi ngumi ni kwamba kiungo fundi wa Real Madrid Federico Valverde amepelekwa hospitalini akiwa na jeraha la kichwa baada ya tukio linalodaiwa kwamba ni la kupigana katika chumba cha kubadilisha nguo dhidi ya mchezaji mwenzake wa Real Madrid Aurelien Tchouameni, siku 3 tu kabla wakabiliana na mchezo mkali kabisa dhidi ya Barcelona. Wameanza na pambano lao kwanza. Real Madrid baadaye ilisema katika taarifa yake kwamba wamefungua kesi za kinidhamu dhidi ya wachezaji hao kufuatia matukio yaliyotokea asubuhi wakati wa mazoezi ya kikosi cha kwanza. Klabu hiyo pia ilithibitisha kwamba Valverde amepatikana majeraha kadhaa na hataweza kuingia uwanjani dhidi ya Barcelona, ikiwemo vile vile kiwewe, wanaita kiwewe. Kwa hiyo amevurugwa, amepata anxiety ama trauma wenzetu. Trauma, yes. Kwa hakuna mambo. Sijui. Umetandikwa utaenda uwanjani. Kesho unaenda uwanjani na utajua mambo mengine. Wengine kwenye nyota pop wa Colombia Shakira ameachia wimbo wake rasmi kwa ajili ya kombe la dunia 2026. Kama kawaida yake. Mwimbaji huyu mwenye miaka 49 maarufu na nyimbo kadhaa ikiwemo ule wa Waka Waka wa 2010. Yes. Na ule wa Whenever. Sasa kumbe ni mwimbaji anaingia tena mwaka huu akiwaka vilivyo. Shakira amechapisha wimbo huo dakika chache kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo vile vile ameshirikiana na mwimbaji wa Nigeria Burna Boy, na amesema utatoka rasmi Mei 14. Yes. Anawaka sawa kabisa. Kwenye riadha, shirikisho la riadha duniani limekataa pendekezo la kimataifa la kamati ya Olimpiki kwamba marufuku ya wanariadha wa timu ya Belarus zinazoshiriki chini ya bendera ya taifa hilo iondolewe. Siku ya Alhamisi, bodi kuu ya
IOC ilihimiza mashirikisho ya michezo ya kimataifa na waandaaji wa hafla kuruhusu nchi hiyo kurejea kwenye mashindano ya kimataifa huku wakiweka vikwazo kwa Urusi. Kumbuka kwamba Urusi na Belarus zote ziliondolewa mwaka 2022 kwa kutokana na kuivamia Ukraine, huku Belarus ikionekana ni mshirika karibu kabisa. Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na jeshi la Marekani linasema kwamba vikosi vya Iran vimejaribu kushambulia meli 3 za kivita zilipokuwa zikivuka mlango bahari wa Hormuz kuelekea ghuba ya Oman. Mahakama ya Kikatiba ya Afrika Kusini leo inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu pingamizi la kisheria ambalo linaweza kuwa na athari kubwa kwa rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa. Na katika burudani tunaangazia, ili sanaa ya muziki ifanye vizuri kimataifa ni lazima kutumia lugha ya Kiingereza. Hii ni BBC. Na unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Msikilizaji, tayari imetimia saa 12 na dakika 16 asubuhi kwa saa za Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 eneo lote la Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Kulingana na taasisi ya takwimu nchini Kenya, KNBS, upasuaji wa wanawake wakati wa kujifungua umeongezeka kwa asilimia 9.9, ni kutoka milioni 2,193 mwaka 2021 hadi kufikia kutoka 2,193 hadi kufikia 2,20,480 mwaka 2024, kabla kuongezeka hadi 2,42,356 kwa mwaka wa 2025. Lakini kwa nini idadi hiyo imeongezeka pakubwa na madhara ya kuongezeka kwake ni yapi? Agnes Penda amezungumza na Daktari Maureen Mutua. Alianza kwa kuzungumzia takwimu hizo. Idadi iko zaidi kwa miji na pia kwa hospitali za kibinafsi, lakini kwa upande mmoja inaonyesha kwamba kuna ubora, kuna kwamba wamama wanaweza kupata huduma ambayo wanahitaji ya mama ama mtoto wakati inapofaa. Lakini kwa upande mwingine pengine kuna hofu kwamba hizi upasuaji pengine kuna biashara ama inapatikana kwa urahisi. Wanasema madaktari, nyinyi mnafanya wanawake wanaenda kufanya upasuaji manake ni bei yake iko juu zaidi. Wakati mama anafika wakati wa kupata mtoto, anaenda hospitali na pia kuna vipimo ambazo tunamfanyia ambazo zinaonyesha kwamba anaweza kuzaa kawaida ama pengine anahitaji upasuaji. So kuna mpangilio fulani ambayo inatakana mama ambaye anaenda kuzaa kawaida, na kuna mpangilio ambayo pengine tunaona kuna shida ya mama na kuna shida ya mtoto ambayo inatulazimu tufanye hii upasuaji. Hebu niambie kama daktari, wewe umeona hivyo kama mtu anakuja tu anasema, daktari, mimi ikifika wiki fulani nataka mtoto atolewe, sitaki kusikia mambo ya leba ama nini, bila sababu zingine za kwamba pengine mtoto amekaa vibaya? Ndio, kunao akina mama wanaogopa. Ukiongea na hawa akina mama wakija kwangu, wako wanasema hawataki kuzaa kawaida. Ndio tunakuwa na kikao nao, nataka kuelewa ni kwa nini huyu mama achague kufanyia operesheni na asizae kawaida. Na sana sana unapata kuna sababu kama hofu. Watu wanaogopa ile uchungu. Wanasema wamesikia kwa kina mama wengine kwamba hiyo uchungu ni mingi, ni moto. So wanaogopa. Na siku hizi tunaona kwamba kisayansi kuna vile tunaweza tupunguza makali ya hiyo uchungu. Kuna dawa tunaweza kupatia kwa uti ya mgongo na hata usiwe na uchungu. Hizo dawa ni kila mtu anaweza pata. Sana sana ni gharama. Hiyo ndio changamoto. Lakini sasa ukiongea na akina mama wajue kwamba kuna vile tunaweza wapatia. Hata kupasuliwa pia ni gharama. Sasa ni kuchagua. Kuna hii dhana, umezungumza kuhusu mashinani na hata mijini pia. Kuna hii dhana kwamba mtu akijifungua ile njia ya kawaida, yeye ni mzazi kuliko yule ambaye amejifungua kwa njia ya kufanywa upasuaji. Wewe kama daktari, hiyo unaona kama imeathiri vipi jamii na vile na maisha ya wanawake? Sasa saa zingine unapata kwamba kuna ubishi ambayo inafanyika, saa zingine ukupata ile nafasi mama kusign consent, saa zingine inaleta ubishi, jamii yake haitaki afanywe upasuaji, na wakati huo mama pengine anahitaji upasuaji, na tusipofanya upasuaji kwa wakati inapofaa inaweza leta shida kwa mama, hata kwa yule mtoto ambaye anazaliwa. Kuna hatari gani ya kufanywa upasuaji kuliko ile ya kawaida, ambao ndio maana shirika la afya duniani linasema kwamba
hii idadi ya watu kufanyiwa CS ni kubwa na ni hatari. Kwa nini ni hatari? Ukilinganisha kama mama ambaye anamfanyia hii operesheni ya CS anavuja damu zaidi kushinda kama angezaa kawaida. Kuna wengine paka tunawaongeza damu wakati wa operesheni. Kuna wale ambao wanapata pia maambukizi kwa kidonda. Ukiangalia uchungu ambao tunaongelelea, yule mama ambaye anazaa kawaida, kuna ile uchungu ya kujifungua, lakini sasa mtoto ashatoka, uchungu unaisha. Lakini huyu mama ambaye wa kufanyiwa operesheni, ndio tunampatia dawa ya kuzuia uchungu wakati wa operesheni, lakini akiamuka atakuwa na uchungu, na hii uchungu inaweza endelea hadi siku ile atapona, ile ya wiki 6. Na daktari wa kina mama huyo Maureen Mutua, kama alivyozungumza hapo na Agnes Penda. Tugeukie sasa burudani, ambapo kumekuwa na mjadala wa muda mrefu kuwa ili muziki wa Tanzania ufanye vizuri zaidi kimataifa ni lazima kutumia lugha ya Kiingereza ambayo inazungumzwa maeneo mengi duniani. Wasanii wa utamaduni wa muziki wa kufokafoka maarufu kama hip hop, Frederick Muller ambaye anafanya shughuli zake za muziki nchini Kenya pamoja na Max Cortez wanatoa mtazamo wao kuhusu swala hili. Pia wanazungumzia mradi wao mpya wa EP ambapo una nyimbo nyingi ikiwemo King Kong na unaofanya vizuri kwa sasa katika soko la muziki wa Afrika Mashariki. Mwandishi wa BBC Omar Mkamara alizungumza nao na kuandaa makala hii. Fula Kangas bado inanesa yupo manzi ya kitanga afu na muweza ghafla livaga kiatu chenye dawa kila anapokanyagia na tia adabu kwa wazawa mwonekano sio kibantu ila watu ndo wakawa wanagundua kibongo bongo kijana ako sawa. Yep.